Okay, now uncle gotta make a confession. You see these mommy and the nip of temptation. I mean, look at that facial expression. Temptations, temptations. True story, but now I don't wanna mess up. Cause sir God, he gon' use me as a lesson. I'm not denying it, I see there's an attraction. Temptation, it doesn't hurt if I flirt for a little. Never stay in touch. Tonight I could be your baby if you let me. I know that I could make you very, very happy. I'm not plies, but give me that Becky. Whoa, cause you're so damn tempting. Eleni incognito, nobody gotta know. You know we gotta keep it simple in order tempo. I wasn't gonna say it, but yo, that dimple, that dimple. Mimi jina, nimelisikia. Hata jana alifuniambia ni Brian Simba, nikasema jina sio geni kwangu kabisa. Ndio. Ila sikuwa najua kama mkubwa hivi. Umeelewa? Hiyo ndio shida. Kwa kiamko kabisa. Anyways, tutazungumza mazuri hapa na ndugu yetu Brian Simba. Simba ametokea wapi? Kwa kifupi sana maisha yake mpaka kufikia kwenye huyu Brian tunayemfahamu. Okay, kwa muhtasari, mimi naitwa Brian Guni Simba au Uncle Guni. Okay. Ni msanii wa hip hop. Nipo kwenye game kwa muda. Nilikuwa under Day Music Management, sasa hivi nipo hapo kule. Sasa hivi nipo under Anne Music Management. Na safari inaendelea, makombora yanaendelea, na mwaka huu tunarudisha maalbum. Shansoma. Ilikuwaje? Brand Simba, mimi mara kwanza nakusikia ulikuwa una rap kwa Kiingereza zaidi kushinda kwa Kiswahili. Ndio, ndio. Sijui kitu gani kimetokea hapa kati, lakini sasa hivi nikisikia naona kama vile una fuse lugha hizi mbili, Kiingereza na Kiswahili. Wala wewe. Unajua kadri unavuka kwenye game ndio kadri unavyozidi kujifunza mbinu tofauti tofauti za kutumia gift ulizokuwa nazo. Bahati nzuri nimebahatika kuweza kuflow both in Swahili na kwa Kiingereza. Na nafanya hivyo vizuri, kama ukisikiliza ngoma yangu ya Temptation, inaonyesha dhahiri kwa uwezo wangu wa kuflow kwa Kiingereza. Lakini pia ukisikiliza ngoma kama Uncle ambayo imetoka previous kidogo tu kabla ya Temptation. Kabla ya Temptation. Ndio. Nayo inaonyesha uwezo wangu wa kuflow kwa Kiswahili vizuri sana tena. Na ndio jina la album, si ndio? Ndio, hiyo ndio inabeba jina la album. Lakini umekuepo, unajua nachojaribu kusema, umekuepo kwa muda, unajua kwenye industry. Ndio. Kazi yako imekuwa kubwa kushinda wewe mwenyewe. Ni kweli. Mimi nimeanza kufahamu wewe kupitia kazi zako wewe tangu siku juu ndo nimekujua leo. Ni kweli, ni kweli. Umeona? Nataka kujua yani kwa nini imekuwa hivyo? Yaani tofauti na watu wengine ambao wametrend kwenye muziki, unakuta ngoma ya kwanza tu ya pili tayari. Sababu moja kubwa ni kwamba muda mrefu ambao nilikuwa nafanya muziki nilikuwa nipo chuo. Na mimi nilikuwa chuo South Africa. Chuo kinaitwa Monash. Kwa mara nyingi nilikuwa nafanya mziki nikiwa likizo. Na mara nyingi nimefanya mziki kupitia njia za mtandao. Ndio maana inaonekana mziki unaenda zaidi na mjini sura bado haijulikana kidogo. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa mwaka huu nimeanza kufanya kazi full time kwenye mziki. Na ndio hivi prizi product ambazo tunatoka nazo, unaona ubora umeongezeka, ujanja umeongezeka, na pia akili ya kufanya mziki imeongezeka. Anko ni album ambayo ndio inakuja sasa hivi. Ndio, Anko ni album ambayo inakuja, ipo scheduled ku drop mwezi Agosti. Lakini until then kutakuwa kuna ngoma nyingi sana, singles kadhaa hapa katikati, kuna music videos kama ambazo tumeshatoa, kuna ma merchandise na mambo mengine kadhalika. Kwa mfano, moja ya ngoma ndo kama tulivyosema Anko, ambao ni ki intro flani ambacho ndo kinabeba concept ya album nzima. Pili, kuna ngoma inaitwa Temptation. Temptation ambao na feature mtu anaitwa Only One Pub ambaye tuko naye hapa leo. Ndio, na video yake imeshutiwa na director Ngota ambaye pia leo amekuja kutupa company hapa kidogo. Director Ngota ndo jamaa yule tu. Ndio. Sawa. Na video bado? Video tayari imeshatoka na inatambaa kila sehemu. Hata TV inapigwa sana. Mimi nataka nifahamu wewe kwa mtazamo wako. Game yetu unajua imekuepo. Kuna wasanii wanafanya kwa Kiswahili, kuna wengine wanafanya Kiingereza, wengine bilingual kama wewe. Yeah. Unafikiri ni kwa nini tunashindwa kuingia kwenye soko la kimataifa licha ya kuwa na watu kama wakina nini? Kwanza mimi sidhani kwamba tunashindwa. Nadhani kwanza tushinde. Yaani tukaweka album zetu, labda tuone Anko ipo kwenye mashindano labda ya Grammy pale, labda kwenye Billboard charts. Unajua zile album ambazo zinafanya vizuri, ambazo ziko on trends. Kwa nini tunashindwa kuingia kupenetrate kule? Mimi nadhani kwamba ni process. Watu wengi ambao wamefika huko leo wamefanya investment ya muda mrefu sana. Sio kitu cha siku moja wala siku mbili. Na mimi ninavyoona trend ya muziki unavyoenda,
naona tupo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanya hivyo kwa sababu bado hatujaweza kuwa nominated kwa Grammy, lakini tumeshafika sehemu nani awards tofauti za kimataifa. Yeah. Muziki unapigwa, watu wanaenda kupiga show nje ya nchi kila siku na sio msanii mmoja au wawili tu. Siku hizi ni wengi. Hata mimi mwenyewe as Brian Simba nimeshapiga shows kadhaa di Nairobi hapo. Yeah. So yeah, mimi nadhani kwamba tupo katika nafasi nzuri. Tuombe mambo yaendelee kunyoka, industry endelee kupanuka na vyote hivi ni kwa sababu ya tupo kwenye dunia ya utandawazi sasa hivi. Dunia kijiji. Dunia ni kijiji. Na mziki mzuri unaongea wenye unatembea. Dunia nzima. Kuna watu walikuwa hawajui darasa naongea nini kwenye ngoma ya muziki, lakini ulikutana naye wapi huyu Pablo? Brian. Pablo tumekutana kwenye harakati za muziki. So unajua mjini hapa lazima uwe na uwezo wa kunetwork katika kazi yote ambayo unaifanya. Lazima uweze kutengeneza mtandao mzuri na watu wa kuweza kufanya features. Kwa hiyo tumejuana muda kidogo, lakini hii ndio tumeona ni fursa sana kuweza kufanya kitu kikubwa. Kwa nini Pablo na si mtu mwingine? Unajua katika hali ya kawaida tuitegemea utoke na msanii ambaye watu wengi I say umesikia hiyo chorus ya temptation? Yaani sikupata picha kama Dowi ndio yeye. Ni kweli kabisa. Sijua kama yani mmeamua kufanya wimbo katika kuonyesha ukubwa wenu sana. Yes. Baba hongera sana mzee. Asante. Leo nimetoa zipo kazi nyingi. Zipo YouTube kwa mtu to search to one one pub. Kazi zangu zipo zinajieleza, kama kuna ngoma kama Kido. Kuna ngoma kama Mayama. Yaani kazi ziko nyingi sana. Kwa muda huu mfupi, lakini mwenyewe unaonaje step uliopiga baada ya wimbo huu wa Brian kuzipata mzunguko mkubwa sana kwenye media? Kwa kweli nimeona steps kubwa kabisa kwenye muziki wangu kwanza. Kama hiyo usije kupata nafasi hata kuja hapa FM before hata kusikika. Pole sana. So hii ni malango ya kwanza kusikika hapa. Kwa hiyo naona step kubwa, pia muziki umekuwa mkubwa. Naona huko Instagram DM yangu Leon Pago ina jao. Kwa hiyo umeua ni chorus kali. Anamshukuru Mungu step na ziyoto. Wanasikia watu ambao mnafanya vizuri kwenye hit songs kama hizi huwa mnashindwa ku-maintain. Nini huwa kinatokea au kwako itakuwa tofauti? Kwangu itakuwa tofauti kwa sababu nimejipanga vya kutosha. Na mimi ni mtu wa kutumia sana opportunity. Mpo kwenye management moja? Hapana. Pabu ameingia ni mtu ambaye nimemficha kwenye ngoma. Bas, yeah. Sio kwamba mpo pamoja, pengine huwa mnakutana studio. Tunafanya sessions nyingi, okay. Of course. Yani unajua mkiingia studio mna vibe na mnatengeneza vitu vingi, sasa ndio mnaanza kupangilia makombora yenu na dondoshari. Okay. Kwa yeah, of course kazi zipo kadhaa. Lakini ya hii imeshoot sana. Baada ya hii nini kinafuata? Baada ya hii bwana, kuna goma jingine linakuja very very soon. Very very soon nimeshoot sana na director Ngota. Na pia bwana director Ngota bwana kama anahusika kwenye kila shughuli. Hongera, nimeitazama video hapa. Kali mkono wako. Hongera sana. Ujue mafundi siku zote anaelekea. Kabisa. Yaani wao wanakaa nyuma hivi. Ukimwona hivyo sasa bwana, huyu ndo fundi mwenyewe, unashangaa ndo yeye sasa. Sawa, kuna vijana wengi sana wanatamani kufanya kazi ambayo wewe unaifanya ya kuongoza video. Yes. Umeanza hii ni ya kwanza au tayari kuna nyingine? Hapana, mbona zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana, of course. Pia nimeshiriki hata kwenye videos nyingi pia kubwa za wasanii wakubwa tu. Kwa kama kuandika script, kushoot, kuleta cast and everything, kuwavalisha watu. Yeah, na nafikiri hiyo ni kitu ambacho pia hata Brian akavutiwa. Na management na nini wakanitafuta. Kazi zangu zipo nyingi kali sana. Hongera sana. Kwa mtu ambaye anatamani kufuata hasa mitandao ya kijamii, mimi natumia official_ngota kwa Instagram. official_ngota. Jamani, mkono mwepesi sana, tazama ile video. Hakika utaelewa. Hasa hata kama likitoka leo na usema Brian jingine. Yaani watu watakuwa amazed. Ni movie kubwa zaidi. Yaani labda sana sana naambia mashabiki wanunue miwani za 3D. Jiandae kwa sababu ni ngoma fulani kubwa. Ni mimi nadhani tutafanya vizuri sana kwa sababu tuna moto, tuna passion na tunachokifanya, na pia kuna kemia ambayo tumeijenga kuweza kufanya kazi. Alafu pia ukituangalia tunaona kama dakika moja hiyo. Inafanana sana. Watoto watoto, lakini mabara yetu makubwa. Umekuja na manager? Yes, leo tulikuja naye ni manager wangu mimi, ambaye ni personal manager wangu, anaitwa Amanda au Mandy Candy. Karibu dada, ndogo tu.
Manager wa kike hawa huwa wanafanya vizuri sana kwenye management ya. Namkumbuka yule Seven Mosha. Fanya vizuri sana manager wa kike. Karibu sana kwenye industry. Asante sana. Wasanii wakiwa wanatoka katika utokaji ambao brands wametoka, wagumu sana kwa manage. Umejipanga vipi kupambana naye? Najua bado hajaanza kusumbua pengine. Hapana, Brian ni mchapakazi. Pia ana passion kubwa sana and you know, anakipenda kile anachokifanya. So inakuwa rahisi sana kufanya kazi naye. Mimi bwana na kusala langu liko hivi. Yeah. Unajua kuna mission na vision eh. Mm-hmm. Moja hii ni utafiti wangu lakini moja ya vitu ambavyo nimegundua, wasanii wengi ambao wanakuwa manage mwisho wa siku wanakuwa wanashindwa ama wanatofautiana. Kwa sababu hivi vitu viwili unakuta vision na mission ya meneja wake ni tofauti na ya msanii. Sio kama unanielewa vizuri. Hii imekaje kwenu nini? Kwetu sisi sio tukasikia baada ya wiki mbili bwana Simba yuko chini ya management nyingine. Hapana. Kwetu sisi what happened was nilikutana na Brian actually online. Na nilikuwa nimeona sana kazi zake za zamani and appreciate, nikamwambia I would love to work with you. And then by that of course tukakutana na watu wengine ambao were super interested, ndio wao ambao tuko nao na support financially as well. So na pia chemistry ipo, kama nilivyosema kemia lazima iwepo. Na once there's chemistry, kutafuta your vision na mission inakuwa rahisi sana kwa sababu we are both in the same mental space. Mnaelewana kisaidia. Yeah, kwenye mimi na hasa mashabiki zangu wakae chonjo, kuna mambo mengi sana yanakuja. Yeah. Wakinifollow kwenye social media zangu watakuwa updated kwa mambo yote yanayoendelea kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook, hadi kwenye TikTok unaandika Brian Simba _. Na kwenye YouTube utaangalia videos nilizotoa mpya na hata zilizopita, unaangalia kwa Brian Simba, hiyo ni YouTube. Labda ni mwache na hapo pia ajipaba. Jimwage na wewe una sekunde 30 hapa. Jimwage na wakujue. Kwanza nataka nipigie tu freestyle. Kidogo sana. Kidogo. Tupe maneno. Kidogo sana. Oh yeah. Baby you. Wanna get it on, baby, what you feeling? But we know that it can't be right. Tell me what you see when you look at me. Are we both going home tonight? Ooh, yeah. Baby, you're tempting me.